Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia katika sehemu yetu ya Longa Longa. Kama kawaida nilivyokuarifu, tuko nao walimu wetu hapa wa Kiswahili, Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Na kuna haya maneno matatu, timua, tifua na tibua. Lakini leo nataka tufanye mambo tofauti, maana neno moja hapo limetumiwa kwenye wimbo ambao tutakuwa tunaujadili hii leo. Hata hivyo tunataka kuanza mtaani hii leo tuweze kusikia wamesemaje kuhusiana na mitajo ya siku za wiki. Hebu tusikize. Leo, kesho, tajie siku zinakuja baada ya hizo siku nne. Siku nne mbeleni. Hiyo nyingine uongo. Kesho kutwa, mtondo na mtondogo. Kesho kutwa, mtondo, mtondogo, chondoko, chondokuwa. Kwisha. Leo, kesho, kesho kutwa, mtondo, mtondogo, na sidhani kuna nyingine baada ya hapo. Hapo nina kikombo. Leo, kesho. Kesho, kesho kutwa. Ha? Mtondo, mtondoto. Kuna leo, jana. Endelea mara mbili ukirudi nyuma. Leo, kuna jana, na kuna juzi. Juzi ile. Nakubali, imenitok. Jana, juzi. Juzi? Na juzi kutwa nadhani. Juzi? Juzi kwa mkia jana. Juzi na juzi iliyopita. Juzi na baada ya juzi. Sawa, shukrani na mimi. Haya, kuna wengine pia wametuma ujumbe hapa. Aisha anasema kijomba, kitojo, juzi juzi, majuzi, juzi, jana, leo, kesho, kesho kutwa, mtondo, mtondogo, kitondo, kitondogo. Na Silvester Okelo kutoka Rongo anasema juzi, jana, leo, kesho, kesho kutwa, mtondo, mtondogo. Hebu tuambieni mitajo ya siku za wiki. Maana mimi najua tukirudi nyuma leo, jana. Ndiyo. Kisha juzi. Basi, nimeishia hapo. Hapo ndo nimeishia mimi. Hamna. Ukianzia leo unarudi nyuma mara 4, unaweza kwenda mbele mara 7. Lakini tunaweza kusema 5 kwa leo. Kwa mfano, leo, jana, juzi, juzile, alafu juzi juzi. Manake ukimweleza mtu kama hukumbuki lini, utamwambia juzi. Lakini kuna neno juzile. Siku ya 4, alafu siku ya 5 kuendelea ni juzi juzi. Alafu unaweza kuja mbele. Leo, kesho, kesho kutwa, mtondo, mtondogo, kitojo, alafu mtondo, mtondole. Unasema mtondole. Sikiza kama mtondo, mtondole. Ni baada ya kitojo. Leo, kesho, kesho kutwa, mtondo, mtondogo, mtondoto. Kitojo. Kitojo. Mtondo, mtondole. Ndiyo. Kitu ambacho ningependa kuongeza. Juzi juzi na majuzi kwa wale ambao wametaja. Kama kitu kimetokea, kwa Kiingereza wanasema recently. Inaweza kuwa miezi miwili iliyopita, miezi mitatu iliyopita. Una hakika ya siku? Una hakika ya siku. Unasema sasa kuna juzile, jina moja, alafu juzi juzi. Ama hivi majuzi. Ndio maana sasa unasikia katika mazungumzo ya kawaida mtu anakuambia hivi majuzi. Ndio ile juzi juzi. Katika Kiswahili. Haya. Sasa siku chache zilizopita, hivi karibuni tu tumekuwa tukisikia wabunge wanasema kuna allowances zingine wanataka. Hii allowance wamezitaka sana. Tena sana. Allowance ina majina kama matano, mpenzi mtazamaji. La kwanza tunaweza kusema ni posho. Maana hilo ndio linafahamika. Kabisa. Alafu kuna masurufu. Alafu kuna ruzuku. Alafu kuna aheri. Alafu kuna tarahani. Alafu unaweza pia ukasema marupurupu. Kwa ruzuku, kumbuka pia wakati waziri anasoma bajeti akasema kwamba wizara ya afya tumeitengea bilioni hizi. Hiyo pia ruzuku. Ruzuku ndio. Pesa ambazo serikali inatoa kwa wizara idara ili kuweza kufanya kazi yake. Aheri pia ina maana zingine mbili. Kwanza kabisa, ukienda sokoni, wakati mwingine unapata mtu anakuambia hii glasi ni pesa ngapi? Anambia shilingi 20. Anambia bana 17.
mna sukumana hadi pale unamwambia aheri yako ni ipi? Mm-hmm. Yaani bei yako ya mwisho. Mm-hmm. Ile chini ya hapa hata nikae hapa nkilia kushuki the last yeah. you can allow inakuja kuwa allowance. Inakuwa ni aheri. Bei ya mwisho ya. Na pia mtu akikwambia kwamba umenifikisha mwisho, afueni ni moja. My last resort pia ni aheri. Kwamba sikuwa na jingine. Kama umekuwa na mahakamani kuulizwa, "Mbona ulimzaba kofi au kumpiga ngumi?" Yaani mimi bwana sasa niliona nikiacha tani. Nilifika mwisho. Ameni. Dunga jicho. Sikuwa na aheri. Hai. Sasa hebu tuingie kwa huu wimbo ambao tutakuwa tunaujadili hii leo waitwa Vumbi wa Rayvanny na Diamond. Anasema timua vumbi timua. Timua vumbi timua. Hili neno kutimua. Unaweza kutimua vumbi? Haiwezekani. Nadhani kwa wabongo kwa mara ya kwanza wamefanya makosa. Vumbi huwezi kutimua. Na nitatoa mfano mmoja ambao utakutoa kwa jina la kwanza hadi la mwisho. Kutimua mara nyingi ni kuchana mbio. Wana machambu, watu wanasema. Na ni mnyama ama mtu. Ukaamua kukimbia. Wa. Pili, ina maana kwamba naweza nikawa nimempata binti mrembo. Ametoka kule kwenye salon. Tengezwa nywele vizuri. Nikazishika, nikazifanya hivi, nikaziharibu. Na ametumia mbana nywele ambazo ziko rough. Zinaitwa matimutimu. Bas. Sasa ukizitimua hivyo, binti akakasirika, nitakuuma wewe, unatimua mbio. Ukiwa unatimua mbio, mahali ambapo unakimbilia kama pana mchanga, mchanga unaruka juu, unautifua. Na unakusema unatifua kivu. Kabla hujatoka kwenye timua, paraganya vitu vilivyokuwa vimepangwa kuvitimua. Bas. Umekuta vitu vya wenyewe vimepangwa vizuri, maboksi vizuri, unapiga moja teke kwingine kule unatimua. Sikutibua. Kutibua ni tofauti kabisa. Tutafika hapo. Tunaingia sasa, tuingie kwenye tifua. Tibua. Tunaingia kwenye tifua ama tibua? Tibua. Maana ashatuambia kutifua ni vumbi sasa. Pakiwa pana mpango sasa. Watu wamepanga njama ya kuja kukudhuru wewe. Sasa inakuwa kwamba ukajua kabla hawajakuja kwenye kingwe na chao kile. Kwa hivyo sasa askari watakapokuwa wanataka kutenda kitendo kile, askari wakatokeza, wanatibua mpango. Pia nitakupa mifano miwili haraka. Pakiwa na harusi, unaulizwa kama pana yeyote ambaye anasema kwamba ndoa hii siendelee, binti akasimama na mimba yake. Sasa ile ndoa umetibua. Ungeona lazima utoe mifano ya mimba. Si kwa sababu ni kweli, kwa sababu ile ndoa haiwezi kaendelea. Asema mimi wa huyu vipi? Na hii mimba sasa kaanza mimi sio hao hii. Pili, ametibua harusi. Hata kwenye siasa, ushawaona watu mkutano wa siasa mpango wa vizuri unaendelea, alafu kundi linatokea kule. Wameingia kule. Sasa wakiingia, sasa inakuwa ni mikutano miwili. Kwa hivyo ule wa kwanza umetibuliwa na hawa. Sasa tifua ndio maana ya mwisho ambayo tunaielezea kwamba kitu tifu tifu ndio kilichojenga jina tifua. Kwamba ni vumbi ambayo inaweza kupagranyika haraka haraka. Maunga. Kwa hivyo kuvunja dongo ili lifanywe litoe fuke au vumbi ndio kutifua. Haya, asanteni sana. Nuzu Beribakari na Munene Nyaga. Kutimua, kutifua na kutibua. Asanteni sana make mmenifundisha. Wakati mwingi mamangu ananiambia hizo nywele zako mbona zimetimuka timuka. Na nilikuwa simuelewa, nashindwa kama ni neno la Kitaita ama ni neno la Kiswahili. Haya, tutakutana wiki ijayo panapo majaliwa ambapo tutajadili maneno zaidi. Mimi ni Mashirima Kapombe, usiku mwema.